Hadithi maarufu za kimiujiza kuhusu ziwa Chala ni kama, wanasema kila mwezi wa 12 huwa katikati ya ziwa Chala panaonekana meli inayoelea hapo ikiwa inawaka taa, inaranda kutoka upande mmoja wa ziwa kwenda upande mwingine. Lakini watu huiona meli hiyo bila kujua imetoka wapi au ni meli ya nani. Na asubuhi panapokucha hawaioni, ila giza likiingia, ikifika usiku wanaiona tena. Wanajiuliza, asubuhi inakuwaje meli hii haipo, ila usiku tu ndo inaonekana? Kwa nini? Na pia wakajiuliza zaidi ya kwamba meli hiyo ya kutisha imefikaje hapo katika ziwa hilo, kwa maana hakuna mto unaoingia katika ziwa Chala, mto ambao labda ndio ungeweza kuifanya meli hiyo iingie hapo. Lakini majibu hakuna. Wakazi wa maeneo ya kando ya ziwa Chala waliamini sana kuwa ziwa hilo lina chunusi na mashetani wabaya, kutokana na vifo vingi sana vya watu wanapokwenda kuogelea hapo. Na pia hata watafiti wengi waliojaribu kuchunguza ziwa hilo, walipozama kwenye maji yake hawakufanikiwa kuibuka tena, wakapotelea huko huko. Katika makala ile ile ya K24 yenye jina The Sights and Sounds of Lake Chala, Bwana Julius Nyaki alisimulia mauzauza ambayo walikuwa wakikutana nayo zamani walipokwenda kuogelea katika ziwa Chala. Miaka za nyuma ilikuwa tukija tunasikia ng'ombe, mbuzi, kondoo wanalia ndani. Hata wale ambao ni waogeleaji wa zamani kama mimi, wengine tushawahi kufukuzwa na mbwa. Unaogelea unaenda kule mbali, anatokea mbwa, anakurudisha kiku. Ukizama ukiangalia humuoni, ukipanda juu tayari mbwa huyo. Hata hivyo